na mtazamaji wa Kilo Online TV na hapa niko na mchambuzi nguli wa soka ndani na nje ya mipaka ya tanzania Dominic, Dominic salama habari za za Salama ndugu yangu Ah tunamshukuru karibu Mungu yanuzakwakoa Ndio ndio Tuanze hapa hizi timu mbili Simba na Yanga kufuzu ya robo mbil simbananga barani Afrika kuna kitu gani mbao tume paka tunaona sasa hivi tumepeka timu mbili club bingo barani Afrika Nafikiri jambo la kwanza utazungumzia mazingira rafiki kwa maana kwamba mazingira ambayo serikali imeweza kuyaweka kwa mba maana kuweza kuruhusu wawekezaji mazingira ya amani na watu kuweza kuja kuwekeza katika letu lazima utapongeza juhudi za mweshimua rais samia ulu hasan kaki mbacho amekifanya na wizara yake kuweza kutoa ushirikiano kwa shirikisho lakini pia utashukuru na kupongeza juhudi za shirikisho chini ya rahis aaiskaria ambao amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuweza kufanya ligi yetu atoka kwenye ali kuwa ligi ambayo haina thamani kwenye ligi yenye thamani leo unazungumzia mikataba mikubwa ambao ameingia na azam media nbc sopesa na wengine wengi ambao wako nao kwenye udhamini wa ligi ambao wanafanya vitu vingi na kupata timu zetu zipate kipato ambacho kitafanya waweze kujiandaa vizuri na kutoa ushindani ambao utakuwa ushindani wa haja leo hii ukiangalia katika ligi yetu timu zetu na ushindani mkubwa ligi imekuwa na ushindani yale mambo cena timu kushindwa kusafiri kwenda sehemu pengine kuzuilia hotelini tumekuwa tuyaskii tena kwa hiyo impelekea kufungua milango kwa hizi timu kubwa kuwa na uwanja mpana wa kusajili wachezaji ambao wanakuwa wanaakisi ushindani wa kimataifa angalia quality player ambayo wanakwenda simba ambao wanakwenda yanga unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo sasa hizi huko nyuma ilikuwa mchezaji ilaji Tanzania anakuja kumalizia soka lake amecheza lakini sasa vijana wadogo ambao wangeweza kuopt kwenda fika kaskazini kwenda Europe wanakuja na kwa nini wanakuja kwa sababu wanapata kitu ambacho kinaweza kwenda kutimiza malengo yao kwa haya yote ukiachanganya pamoja na utashi wa viongozi wa hizi klabu na wa wafadhili wao wadhamini wao ambao wako nao wameweza kusaidia kuweza kupushi lakini bila kusa wanachama ambao taratibu wanaendelea kubadilika na kuingia katika mifumo ya kisasa na ukiangalia wanachama wapo kadi zao wamekata walipa ada lakini na kununua bidhaa za klabu imepelekea

na yanga inapita na timu nyingine kutoka afya kaskazini inabaki inabakiukiona yani timu ziko mbili za afya kaskazini yake hao ndio wanapata tiketi ya kuweza kuendainmeweza kupenetrate na kushika nafasi ya pili lakini hata siku za karibuni ubingwa wa ndani wamekuaa miwili mitatu kwa hiyo wapo kwenye kiwango bora wanashinda katika mechi ambazo na wanatawala kwenye maeneo mengi ya kiwe, kiwanja na kuweza kuoyesha ushawishi kupata matokeo nafikiri kwa kipindi hiki yanga wanaobora wa ziada na simba kwa hizi timu zetu mbili na yanga kufuzwa hatu ya robo fainali nani ambao unampa credit kubwa sana ya kwenda nusu finali ya bingo barani afrika tunaona simba shaka tayarishakatatiketi ya kufuzw hatuya robo finali na timu ambazo inakuja nazo nani hapa ambao unaona ataenda kufuzwa hatu ya nosu club bingo barani Afrika ana hata fainali pia ha, ni ngumu ni ngumu ukiangalia simbakini ni mara ya hii anataka hmm. tena jaribu ni ngumu kwa sababu mara nyingi ukiangalia atua makundi ndio tunakutana na zile timu ambazo zinaliflect na Simba na Yanga. Ndio maana ni rahisi kuweza penetrate. Ukiingia hapa unakutana zile cream sasa. Na hicho sio tu kufuzu. Hicho inaanzia mbali kuanzia kwenye uwekezaji wa timu yako, aina ya wachezaji ulionao na malengo ya klabu usika. Sasa just imagine unamzungumzia Ali, unamzungumzia mamelod unamzungumzia Petro. Kidogo unaweza kusema Aseki inaweza kakuwa analingana ana kwa sababu Simba kishakokota naye yanga amekutana nao kweli timu ambazo ndio mzania yaani ukimchukua aseki simba yanga na mazembe awa ndio

kwa binafsi nafikiri ikitokea simba na yanga wameweza kunetreti itakuwa ni bahati kama bahati zingine lakini kwa maana ya, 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 ya ukweli wana wakati mgumu wa kuweza kufuzu ni hatua ngumu sana kuwa miongoni mwa timu bora nne barani Afrika. Ha, mzia, saivi, home advantage imekuwa imetfeva sana sisi manake ukiangalia yanga alimpiga alimpigab goli nne simba akaja kumpiga joagalax goli sasa hivi tumeanza kuitumia ahiyo omo advantage sio leo tu simba nayo muda mrefu mpaka wakawa na msemu wawe wa kwa mkapa atoki mtu na walikuwa wanafanikiwa zikuja timu nyingi sana hapa na ziliweza kupoteza hata kama kwa walikuwa wanashinda lakini wakifika nyumbani walikuwa wanapoteza kwa hiyo na, na baadaye Yanga naye alikuwa na struggle sasa hizi naye ameanza kuingia kule kule na yeye katika uwanja wa Benjamin Mkapa amekuwa akipata matokeo ya ushindi mara kwa mara ukiangalia uiano mechi ambazo wameshinda ni nyingi kuliko ambazo wametoka sale kwa hiyo home advantage inakuwepo hapa Tanzania lakini pia itakuwepo kulingana na opponent unayokutana naye na sasa hizi tunakoelekea sio kwenye makundi

malizia na hili pakome na chama amekuwa kilinganishwa sana hivi mtandaoni wewe kama we chama ndio yuleyule au chama kuna baadhi ya vitu amepunguza au pakome amekuja ku, kupikwa ile nafasi ambayo chama alikuwa naimbo kipindi kile hapa tutazungumzia ishu kwanza ya, ya age wise nyakati na majukumu na mpira wa wakati husika ukiangalia chama hizi ni kama anaelekea mwishoni ukimzungumzia chama miaka mitano sita, saba nyuma alikuwa kwenye performance moja ya juu sana ingekuwa kipindi hiko ni best player wako lakini kwa sasa hivi umri unaanza kumtupa mkono lakini hata namna ya kiuchezaji mebadilika pakome anacheza soka la kisasa kwa wakati huu kwa hiyo kwenye current situation hata kama ungekuwa ni wewe na timu yako unapanga timu lazima utaopt kwa kila mmoja ana wakati wake ni kama tulikuwa tuna wakati wa wa Kinapele ukaje wakati na Maradona bado amekuja wakimabaowame wakaa wakaja wa nakia Ronaldo na kina Messi wataondoka leo hii kwa Ronaldo na le hi kihnado uwazi kwa sababu kila mmoja amekuwa na nyakati zake zakee bado anaendelea kucheza kwa chama yupo kwenye kumalizia lakini kwa current situation pakome, ni mchezaji ambaye ana vitu vya ziada kwa mpira wa kisasa na chama ambaye alikuwa bora katika misimu iliyopita ukiambua okay, sasa hivi upange kosi chako ambacho kinaweza kwenda kuvana na hizi timu mbili izi timu kubwa kama kama Ahali chako ni anayangauto kikosi tupangie nafikiri golini atacheza diara kama kawaida nambari mbili atacheza a namba mamedi atachea namba baka namba a na wawili nitamchukua haucho pamoja hapa juu yake pale nitamchukua pakome nitamchukua azizikii nitamchukua pamoja na, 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 na chama watakaa pale juu na pale mbele kwenye ushambuliaji wa mwisho pale hapo nitakwenda kuondoka hapo ndo pana mtiani naona timu zote washambuliaji wao bado makali nafikiri lakini kwa haraka haraka nafikiri fredi anaweza kwenda kuanza kwenye kikosi ah, okay, asante sana ah.